Chote kitawahi kuja kupata kwa maisha yako, nimekulea kama mtoto wangu kwa upendo wangu wote. Usijaribu kusema hapo sikuwahi. Sijawahi kukufanyia kitu mbaya. Utajua dua la kuku aliupati mwewe. Hapo ndo utajua tena. Subebe. Subebe bwanako. Aji andaka saa kutoroka. Unatorokea watu. Unatorokea watu. Amejipanga sawa sawa. Unatorokea watu. Sibebe mzigo wewe. Na kulina unatorokea watu. Ujieshimu. Umesikia? Nimekuwa ndo ujieshimu. Kwa ndo ujieshimu. Ewa sinimi. Naongea na mtoto wangu naona ingilia kama mwini. Suliku umejipanga mama. Unaingilia kama na. Unaingilia kama na. Unaongea na mtoto wangu. Mama ni kama alienda resulinga ama alienda watu. Ewa unaingilia. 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 Sinia. Wewe unaingilia? Huh? Oh! Hii kichwa yako naisiki. Enda ufuate mwana yako. Tafadhali mtaacha kupigana ama mimi niwaache wapigane. Oh, tuache. Niwaache waendelee kupigana. Niwaache mimi mpigane. Malizane kama nikumalizane. Karibu. Mpigane. Unabeba bagu uende wapi? Mimi. Sinaenda mahali nafanya. Na unikome. Kutoka saa hii si mtoto wako. Unieshe pale popote utaniona. Usiwanye ita mtoto wako. Sawa. Unisahau na unisahau kabisa. Nisahau. Hata venye unaona tena. Ningali mdogo sana na meza za. Enda uzae. Umesikia? Enda uzae uni-replace. Uzae uni-replace. Siwezi replace mtu mwingine na kinyangarika kama wewe. Mwenye uwezi sikia mama yako. Nikusikia aje ukiwa umevaa hivi. Huyu ni mama nani anavaa hivi umevaa? Mimi ni mama ya ng'ombe yenye nimesimama hapa. Umesahau wewe mtoto wangu naongelesha. Ha? Sina akili uko na akili? Uko na akili sindio? Niweke chini ba. Ngojeni. Ha? Ngojeni. Msijaribu kuniletea mtoto. Lakini mama, cool down. Yaani depends zako na mambo yako yenye umekuwa ukifanya, ni ujilete pamoja na ukae chini ufikirie kama mtu mkubwa. Hiyo ndio maidha na zote. Na ujiheshimu. Ujiheshimu. Wewe umekuwa kunipea mimi advice, si ndio? Kabisa. Na wewe. Nyinyi wa mama zimekuwa na vitu huko. Jione ndio wale watoto wenu watafanya aje. Ndio. Jione wewe ndio uone mwingine. Mkifanya hivyo watoto watafanya aje? Hata wewe mwako ngilia katikati. Sina muuliza tu. Kwa hivyo ndaka tambe? Sese buku jwa mbea mamaku kinyo na mwambe juu hata mamaku amenchoche jina majida mazizaki wa mamaku. Sama kinyo nasema mina taku. Anti mwambe usi mamangu tena, anta mwambia nini? Kwa hivyo utaki ya kupea pisa zako ama utaki anything to do na pisa zako. Mamangu si mtaki tena. Na pisa zako? Pisa zangu utapewa na mwenye nilipea. Watajua vile watajandiliana nipate pesa kutoka kwa kijana. Pesa nazitaka kutoka kwa Collins. Sasa mambo na mamangu sitaki tena. Collins ni atajua vile ataongea na mamangu anirudishie pesa zangu. Na wewe mimi kukuongelesha Kenya kitawahi kuja kukupata kwa maisha yako. Usinitafute. Umenidharau sana. Ndio utajua umenidharau sana. Chochote kitawahi kuja kukupata kwa maisha yako. Nimekulea kama mtoto wangu kwa upendo wangu wote. Usijaribu kusema hapo sikuwahi. Sijawahi kukufanyia kitu mbaya. Utajua dua la kuku aliupati mwewe. Hapo ndo utajua. Nitajua hivyo. Utajua. Maybe si kukubeba hapa. Kama nilikubeba kwa hii tumbo langu, utakipata wewe. Ungekuwa unanionyesha vinafaa kuvaa. Sio kivaa hivi jameni. Unataka nivae aje? Wewe tembea uchi. Alafu unanionyesha. Inafaa utembee na suruali mtoto. Tembea uchi. Tembea uchi. Kwa hivyo najiwezi nitoka tembee uchi. Venye ataona. Afanye kenye anataka. Kila mtu na maisha yake. Sia amesema yeye si mtoto wangu. Sia amesema yeye si mtoto wangu. Kabisa. Na wewe sinifanye. Wewe. Ngombe wewe. Ujiheshimu wewe. Unataka? Unataka? Si ndio yeye apenda kukupatia? Ndio yeye anataka kukupe. Enda akupe. Ongea. Na mdomo. Mimi sina mtoto. Si amekwambia mimi yes mtoto wangu.
Unafanya nini? Eh? Hmm. Nya nya. Nya nya nya. Wewe unapenda vita. Wewe ni wewe ni kabila gani? Vita tu wewe ndio maana hata bwana hapa. Wewe ni kama ulikuwa ni ukielewa yako ndio maana bwana wako alikuwa anakuja. Hata kabuja na kabuja. Hebu niache kabisa. Eh, usijaribu. Usija. Wewe. Sasa umemaliza kuongea na mama yako wewe. Mama yangu nishamalizana naye. Mambo mengine na mama sitaki kabisa. Sawa. Nashukuru. Aende kwenye ataenda. Enda ukapeane na huko. Aha. Kwa nimekubebea. Si pia upeane. Nimekubebea. Nimekubebea. Kuja uchukue yako. Mama mzima. Mtoto mdogo anaheshimu. Muone vile amevaa. Wewe, eti yako soko bado. Andei chini. Wewe. Mimi ni mama jameni. Kwa nini mnaniambia kweli niko na mama? Ndio mamako huyo. Una. Wewe ni nani basi kwako kama si mamako? Mimi si mamangu. Wewe, sasa simuamshe basi huyu tuelekee home. Mama mtamwacha hapa. Si bibi yake yako hapa. Na wewe ukiamsha bwana wako umshike vizuri utembee vizuri. Tembe. Na wewe ndio na bwana wako. Sijui atenda na nani ama aende kule mama mzee. Hii ni tabia gani huko? Ndizi ngozi yake tebu mpakie kwa bag vile unampakianga tutembee tuende. Pak. Hizi virago zake. Na umshike asianze hapa kudukia watu kama chure yenye imetoka kwa maji. Ushike hiyo mshike hiyo vizuri. Tese bu msaidie kuweka hilo ngi ndio asaidia. Eh, unataka aponyoke huko. Mwana na mzigo wake. Wewe kijana, hebu weka manguo yako huko na bibi yako msaidiane. Bebe virago vyenyu. Bebe ni virago vyenyu. Watacha mavitu zenyu. Mtaki kima flavor zake ama utambebea mwenye mkulio kwa mbele. Eh? Uongee sewe ni bubu. Eh, usijaribu kuniangalia. Huyu naye ni bubu mwingine na sijaribu kunikodorea macho. Naweza kurukia. Eh, anaweza nirukia. Hebu mjipange. Mambo ni magumu. Dunia imeisha kweli. Dunia imeisha kabisa kabisa. Mamangu ananifanya hivi. Sasa huyu anabeba tu huyu mtu amepata na mamangu anaenda naye kwa nyumba. Na ako na akili. Hebu acha. Hebu muondoke. Unapaki vitu sasa madam. Umpaki ndio mbio. Tesa unaweza chukua mfuko wako. Unabebe virago vyake kutoka hizo zingine. Hii ni kama daktari amesahau sweta yake. Naweza kumsaidia. Bebe kila kitu tuende, tutoke kwa hii msitu. Msitu inakaa iko na mambo ya kwake. Kuna mambo yake. Eleweki. Hii si msitu ya kawaida. Saidia bwanako. Na virago vyake. Simbebe hizo ama atajibebea ama anasikia. Yule mfuko wake abebe. Hii kazi ni ngumu nayo. Kupata mwanaume mwenye anaweza nisumbue mimi sijui hata naweza fanya nini kwa maisha. Yote naweza mulea aje ama naweza ishi aje na yeye. Umbe masipasi zake avyo huko asidungii huko. Wewe na umekuwa bubu mwingine siongee. Wewe vaa mavitu zake. Dungwa dungwa na huko. Sa dungwa na dungwa vizuri bado. Safari bado. Safari bado. Ni wote umekuwa bubu.
Calling sana uongei. Calling sa uongei tena. Wewe tupu wewe vidago vyako. Mwende nyumbani. Nikajuana mkifika nyumbani. Jaribu kunichapa. Nikuwa sayu na bebeleza bwana. Kwa malizia nguvu mbaki. Kwa usijaribu kunichapa. Nangana na bwanangu. Changa ngani? Nangana na bwanake. Chaguo lake. Nampakula pesa yangu ndio. Ngangana, ngangana. Wewe, wewe ndio nakwambia. Tumbebe hata. Tumbebe mimi. Tumsuma aje kama mbuzi. Nasema ni bwanako. Kali siwonje. Sivacha bibi yako. Ameanguka tena. Subebe bwana. Nisidini ufungu wangu. Ndiyo pia lazima na. Mwingiza hapa niwapee ndii. Wapeleke malinda, wapeleke ni washukuru. Kisha hivi. Yaani baba. Sasa wamekula na hawana kitu. Hawana. Niwapee ndii sasa. Oh. Ndio kuko na bwana wako. Kume uko ndani. Na urumie. Na you know eh. I'm not going to be able to do it.